Ruto awache biashara ya kununua wabunge. Wabunge wananunuliwa, wanapigwa mnada kama ng'ombe au mbuzi. Alafu wanaenda pande ile wanasema wanaenda ikulu kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo katika ikulu. Wale wananunuliwa kama kuku. Sasa tumesema kwa sababu wabunge wamenunuliwa, kama wewe ulichaguliwa na chama cha Azimio, iwe ODM, iwe Jubilee, iwe Wiper, iwe DAP na kadhalika, kama unataka kwenda kunyakwisha, rudi kwa wananchi, turudi naye kwa debe. Sawa sawa, jiuzulu, urudi wapi? Ili ukichaguliwa sawa sawa, usipochaguliwa shauri yako. Si sawa sawa? Si sawa sawa? Alafu huyu bwana Gacheta kila siku yanuzaa kusema anaongana mimi kama mimi ni rika yake. Hana heshima, mdomo yake ni chafu, tena anaeneza siasa ya ukabila. Akiongea anasema sisi watu wa Mlima Kenya hatutaki mambo yenu. Yeye anasahau ati yeye ni makamu wa Ruto. Sasa yeye anasema kwamba anaongoza serikali ambayo watu wa baba hawamo ndani yake, na wanafanya ubaguzi kwa upande ya ajira ya watu. Wanaajiri tu watu yao peke yake. Makabila mengine, Masai, Wakamba, Waluhia, watu wa Mijikenda, Wajaluo hawana haki huku ndani. Tuelewana vizuri. Hiyo sio Kenya tulipigania. Tunataka Kenya moja ambayo inatambua makabila 46 wote wa Kenya kama wa Kenya. Siasa ya ukabila mpaka tumalize. Siasa ya ubaguzi mpaka tumalize. Siasa ya ufisadi ya kununua bunge mpaka tumalize. Ama sivyo? Siasa ya ofisa tumalimizi. Alafu anasema ati mimi nataka handshake. Niambie bwana Gachagua, mdomo yako chafu, mkono yako chafu, mkono yako imejaa na damu ya vijana wetu ambayo umewaua. Umetuma polisi akanipiga risasi vijana wetu wakawaua. Kwa hivyo wewe ni mtu mchafu. Wewe maskani yako nitaka kwa jela ya Kamiti au Shimo la Tewa. Sawa. Si mtu wa kusalimana naye. Kwa hivyo wananchi, mimi nataka mkae gangari. Mkae gangari. Ile timu yetu itazungumza kule. Lakini ikigonga mwamba, ikigonga mwamba, tutapiga firimbi. Mtamwambia jinyi jitokeze. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono hapa? Sasa siku hiyo tukienda tunasema nipigwe pingo sitarudi nyuma, onipigwe pingo sitarudi nyuma, nipigwe risasi sitarudi nyuma, nipigwe risasi niwekwe jela sitarudi nyuma, niwekwe jela sitarudi nyuma. Hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, hata Ruto aseme, sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio!